Wende ye kwelo elangumba o TV musie kwa mukamba. Ndi musiasi wa Ngumba TV ni na wikate kana wetha na mudena wa kwaila wivu onde vala wende na kwilwe la Ngumba TV uwe ni na ukeziana na ugoja tutamani ya mwende ni wa Ngumba uki wanzani kumaithie mavo ala medho maikirika kuma iwanzani siye kivazo kanyo ndi ni ambia na mavo mioko na ligi nene ya vaandhi ya Kenya vala kumudena ni kana madhau ma roundi wa mwiso ulani roundi wa FKF Premier League nimekuitha maitha kwa kwa weekend yu na vala imwana siya City Stars sikuitha itha uka na Gor Mahia kwa wachumwa mwendo ni wasake ndaki wanza ni Chakasarani Main Stadium Poster Rangers madha uke na Bandari Kariobangi Sharks makinye na AFC Leopards Makai Masofapaka madha uke na Nzoia Sugar Wazito makinye na Mathare United KCB madha uke na Kenya Police na ende Ulinzi Stars makinye na Atalanta Vihiga Bullets Alama mini tena odhi wendeni wa ligi ya idheo madhoke na Tusker Kakamega Homeboys madhoke na Bidco United. Na hindi hindi kunekila miongamo ya timu ndeni wa ligi su ya vaandhi ya Kenya. Nikana Gor ni mama ende na utongozi ya mena pointi miongo dhandatu na muonza makate wa ni mwana siya Tusker. Ila sina pointi miongo dhandatu na dhandatu. Kenya Police etina wautandika mundu mena pointi miongo dhandatu. Na itatu mena amba itatu na hindi Nzo ya Sugar ni mwama kana mena pointi miongo dhandatu. Na itatu ndeni wa relegation zone kana alame kudhumaitha iwa ndeni wa ligi ni ya idheo nikana namba 13 ndato timu wa Wazito ni wewe wevau ulawe kwitha witha ukandeni wa playoffs una point miongo ilihe na kenda na ende Mathare United na Vihiga Bullets likana kana nimethe iwe maitha iwa ndeni wa ligi ni ya idheo na ende ndi kunekila top scorer kana ala mena ambao mbingi ndeni wa ligi yesu nikana ni mudhauki Elvis Rupia ulaudhauki ya kilavu cha police ena ambao miongo ilihi na muonza akatewa ni Kai Benson Omala ulaudhauki ya Gor Mahia na endi wakatatu Joseph Mwangi kana Mwangi Joseph Wanzo ya Sugar ulaudhauki na ambao 15 na endi Omala ena ambao miongo ilihi na itano ndikila ilia ningu kunikila mauvo kuma ligini ya division ya kele ilani ligi ya NSL na vala kwe umundi madhau kautani medho maitha ukwa na hindi imwana siada rajani gogo ni siada idha uka na Shabana na vala Shabana ya kinyanga imwana isi ya darajani gogo mbao itatu kwa vadhei imwana siya Mombasa Elite siya umadruwe ya vadhei kwa vadhei na Mara Sugar na hindi MCF ya kinyanga imwana siya Kibra Ngoli inya hakuwa imu. Kisumu All-Stars huma draw ya ngoli imuwe kwa imuwe na imuanya siya Coastal Heroes. Na hindi usi ndi uwa Shabana wa matuwa ndeni ginya mwanyani wambe ndeni wali gesu ya NSL. Na vala yu timu siyo njeta uu Shabana ni mwambe mena pointi miongo dhanda tu na muonza. Makati wani imuana siya Murangasili ila siya pointi miongo dhanda tu na inya onde madhau kita madhau miongo ili na kenda Mara Sugar mena pointi miongo itano na inya na hindi Migori Youth mena pointi miongo itano na itatu. Tikila nilia ndeni wa mavo mautha mesio wa adhauki. Mbiri kiliangu nikile mavo mioko na nyamudhauki Mason Mount. Na hindi kilavu cha Manchester United nike kwati wa kusobia offer yo ya katatu. Uuni tina offer yo kana offer ya Manchester, offer ile siya mbesi ya Manchester United. Kweza hinalewe nikilavu kecha Chelsea Manchester. Meitha mainengana offer ya silingi milioni miongo itano na itano ila ni mbesa siya euro. Nikana kulekewa mudhau kio ula ni Mason Mount. Likana kana Chelsea yonake manzacha silingi milioni miongo dhandato no kana kumadhu kia Mason Mount. Mavu wange ni mavu miongo na nyamudhau ki Declan Rice wakilabu cha West Ham United. Na hindi udhamisi wa mudhau kio nuwezite kweko mbelua ni mgusa nisio nene mono. Uuni tina wakilabu cha Manchester City. Wazia kana nukwitha wiyitho ngandini wa dhamesioni wa mudhau kiu na vala mekwitha kana mana neni na timu kuweta kana ni mekwitha maituma offer yo ya mbe uu yoka kavindani ka West Ham yithitwe ilia offer siya Arsenal ile siya mbe Manchester City ni mekwitha maituma offer yo ya kumudha wa Declan Rice sili kana Rice no naisiwe baiki labu inodho nacho kwa uu kilabu kila kekwitha kitonya kumuwa nicho kwitha ndathamia. Tizonga nambe ni mavuo meko na nyamudhau ki Nico Jackson kana uita wa Nicholas Jackson wakuma kilavu ni cha Villarreal. Na vala Chelsea ni yami inakweka uvamisi wa mudhau kiyo. Vala yami inakwethu kia nesena kilavu cha Villarreal. Na vala Chelsea kweza inengana kimanzacha silingi milioni miongo itatu na itano ila ni mbesa siya euro.
kula kwa kilavu cha Villarreal ni kana kulekewa mudhauki o Nicholas Jackson. Na hindi idhimi siya mudhauki uni siku da itwa iwa kwe mudhani wa o ni kana weekend yuno. Na hindi ndeki ya kandalasi kala ni kana miaka dhandatu kana miaka etano. Ilika na kana uu yoka kavindani ka Chelsea iye dhe tuwele geti adhau kikauta evo mudhauki Kai Havertz wala ukwetha ndalika kilavu ni cha Arsenal. Mudhauki Kalidou Koulibaly Hakim Ziyech na mudhauki Eduardo Mendy na vamwe Mason Mount lo nuko na nuan hangilavu cha Manchester United. Mavo wange ni mavo wameko na mudhauki wa kilavu cha Liverpool wane Fabio Carvalho na wala ukwetha ndadhi ndeni wa ila tumeta loan. Ite na mudhawa kana adhi loan nde kuitha aitho wane timu usuku wau ni loan ye yoka kilavu ni cha RB Leipzig. Mavo wange ni mavo ma kilavu cha Manchester United na vala mana mini notuwa isi ya unena ina na timu kana na muonga mei wa mudhawki Andre Onana na undu ni mekuenda kuthawa goalkeeper Messi kwa kana David Gea notuwa na uma kilavu ni kie uone tina wa David Gea kulea kwiki wa listini ya dhau kiala mekwedwa maithauka kana maiti ala ndeni wa season eno yukete kilavu ni kie cha Manchester United. Mudhauki siza Azpilicueta na keni ono kona nona kilavu cha Inter Milan. Inter nene nye na Chelsea kumada vya kana nimekwenda kudhawa mudhauki olika na kana siza Azpilicueta edhete kilavu ni cha Chelsea kwa ivinda yasa. Chelsea bado no yende na umanda na mudhauki Moses Caicedo na wala wewe no katika tuwa mudhauki na Chelsea uvikeye na kuvikewa. Na hindi, nuumbitikilia ni minyeva mavoo maitu kuma iwanza. Ningwitha ndia tenia na mavoo ama transfers na ndita. Ndikuwetea omo unu maende na umbikia. Mbitikilia, kana nimuvia kwa ondea la tuwetha tuikuwa tenia na mo. Pe andumei manambia ni mawete mundu ta Emily Kennedy Mwasia. Na hindi, ondea la tuwetha tuikuwa tenia ya mwende ni wa group ya ngumba ukiwanzani. Ede nwa ndaulika ndeni wa group isu ya WhatsApp ya ngumba ukiwanzani. Nena ninakwa ndeni wa Facebook la ni Joseph Kilu. Nye, nitawa Joseph Kilu wanzi ukiwa ndewa nombete coaches. Umu ndi hini utia na kutavya kana tiyo ndhe. Medhi ya wama iku kunangani siya moko menda mayopo ongeza. Tuwethi ya nenge mdenani wa oni ndeni wa Kilungu. Ngumba ukiwanzani mwendo ni wa saa kumi ena umwe.